nilipata msituko, lakini msituko wa kheri. Kwanza nilikaribia kutoa mimi. Niko jambo hili halitokani na serikali. Ningesema kuna watu wananichezea akili yangu. Basi nikafika kule, nikajifunza kukaa kiraisi. Ndipo nilipokuwa. Kujinyima yote ya ujana wangu. Watu hutembea usiku wakenda dansi, mwingine kwenda wapi. Mekasahana sahau sasa. Sasa hapa nimfika, ndo nishafika kwa haya. Na wakati huo huo nikumbukia mazungumzo nilikuwa na eda kawaida tu na mwalimu. Siku moja aliwahi kusema Hassan, kimta Hassan, watu wanaotoka uraisi Mungu awape. Kwa nini mwalimu? Anasema uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi na wao Mungu awape. Hilo nilipigania walipate, walione mambo yalivyo. Basi ikawa ile kanipa nini? Hadhari ya mwanzo. Nasema hadhari, siseme tahadhari. Kanipa hadhari. Basi tena nikazoea. Ndipo mambo ni mengi, labda kwa umundani niseme kwa hapa nchini mwalimu alikuwa na tabia moja ya kwenda kupumzika kwao kijijini Butiama. Maana ndiye mwalimu ndiye alikuwa mkuu wa nchi wakati alipokuwa ADC. Kwa hiyo anapofanya kazi, anapojisikia kwamba kama labda amechoka nataka kupumzika, basi ana wakati mwingine anatoa hata mnaambiwa muda mfupi kwa sababu mwalimu akuta Butiama. Kwa hiyo mnakuta mjitayarishe mwende Butiama. Na ukifika kule Butiama, pale ni nyumbani pa mwalimu. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana ajisikie uhuru na mambo kama ya kulindwa haya kama ya ofisini ya amri hivi. Alikuwa mwalimu alikuwa hayapendi sana. Maana akifika pale hata kuna watu wengine ambao walikuwa ni nadhani ilikuwa ni rika lake, wengine walikuwa wanacheza nayo bao pale. Sasa wanapokuja watu hao, mnakuta nyinyi watu wa karibu mnatakiwa mwajue tu kwamba ni watu wanawafahamu, ni wenzie, bila bugudha kusudi akae nao acheze nao bao. Na mwalimu bao alikuwa analipenda sana, na hiyo ilikuwa wakati mwingine linaletea mgogoro na dadake pia marehemu, alikuwa kitu Nyangeta. Maana yake mwalimu alikuwa kama akiamka asubuhi baada ya kupata chai, basi anakwenda kama hakuna shamba na anakwenda kucheza bao. Basi anacheza hapo hata muda wakati mwingine wa chakula umetimia, bado anaendelea kucheza tu mpaka ile shangazi dadake, basi anajaribu hata kuwakonyeza wale wenzake, labda kama wakubali kushindwa, sio labda angalau mchezo utamalizika na aweze kwenda kula. Nilipoingia Ikulu ilikuwa ni mwalimu amefanya press conference baada ya kutoka safari zake huko. Na wakati ule press conference ilikuwa nafanya Kiingereza, kwa sababu kutoka Kiswahili ilikuwa ni sisi TBC, Tanganyika Standard wa Kiingereza, Uhuru na Mzalendo,
na walikuweko pale na gazeti nadhani Kiongozi na magazeti mengine mengine hivi Mfanyikazi sijui na kadhalika. Lakini wazungu walikuwa wengi vile vile, kwa sababu kulikuwa na Reuters, kulikuwa na BBC, kulikuwa na Nation, Daily Nation ya Kenya. Kwa hiyo nikaenda tukafanya press conference Kiingereza. Mwalimu kama desturi yake akazungumza uzuri na nini, lakini sasa tulipomaliza yale mazungumzo nikaona hasa nitakwenda kurekodi vipi, labda niende mimi nikafasiri ambao unaweza nikakosea au mwalimu aseme alafu niseme juu yake, lakini vile vile utahotosikia. Nikaona basi ngoja nini nikamwombe mwalimu aje tufanye Kiswahili. Wakati wenzangu wote meondoka, basi mimi nikaenda na kwenda ofisini kwake pale. Nikakutana njiani na mwandishi wake wakati ule Paulo Sozigo. Akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda kumuona mwalimu. Kwa nini? Naambia akafanya kipindi cha Kiingereza na mimi wasikilizaji wangu wote ni Kiswahili. Santa Claus watendei haki na mimi nikifasiri haiwezekani. Wataona kwa nini simulize yeye mwenyewe, wataona mimi kwamba sifanye kazi. Huwezi. Nikamwambia sasa kama siwezi tumngojee mwenyewe nikamuone, alafu atasema kama siwezi basi utafanyaje? Nitamwambia mwenyewe akija. Sasa bahati nzuri mwalimu kupe alikuwa amekwenda kwenye makazi yake kule, sana toka narudi kwenda ofisini. Ni waswali mnafanya nini hapa? Nikamwambia mwalimu hata kusema sopo. Nikamwambia ngoja nimuulize mwenyewe. Mwalimu mzungumza Kiingereza fasaha kizuri, mimi siwezi kufasiri, naomba tukafanye tena Kiswahili ili iwe rahisi kwangu, nitaweka tu sauti yako na watu watajua kweli ni wewe mwenyewe. Akasema itawezekana vipi na wakati wenzako wote wameshaondoka? Naambia la, kwa kuwa nilikuwepo nitakupa fursa uzungumze, nitakaloona swali moja zito mbali umelisahau nitakukumbusha, ili wewe tu mwenyewe utazungumza tu bila mikuku ile ya kati. Inawezekana? Kabla inawezekana mwalimu. Tukaenda studio tena. Well, imeta studio maana yake kuna mashine zetu kama nne hivi kubwa kubwa zile. Basi akaja mwalimu akazungumza na nini? Labda alimuuliza swali moja au mawili tu hivi. Kisha akaomba kusikiliza. Maana yake naye aliona kweli kuna mantiki ya kuzungumza kwa Kiswahili. Sasa ikawa amekosea kitu kimoja, badala ya kusema Vietnam ya kaskazini akasema ya kusini, au pengine badala ya kusema kusini akasema kaskazini, nimesahau. Akasema tufanyeje? Paul Sozigo akasema turudie. Nikamwambia bwana president, bwana president huwezi kulia, maana na mimi nalipiza kisasi sasa. Kabia president nini, tutakwenda kukata bwana. Sasa utakataje? Nikamwambia sasa mwalimu, nikitaka hii ndio natoa siri tena ya kazi hapo. Mimi nitakwenda kukata, tutafanya tu. Kweli nitakuwa naambia mwalimu usitie wasiwasi. Enzi zetu sisi, sijui zenu, sisi tulikuwa hasa unakata ile tepu na kiwembe. Halafu unaunga. Katika kuunga kule ni lazima uhakikishe hakuna ile ikiwepo ile, nadhani kazi utakuwa huna. Kiwembe kikiwa butu utakata ile itaharibika, huwezi kupata maneno kamili. Basi nikaenda nikakata. Sasa kitu nilifanisha akasema, "No, hii nadhani ndio mara yangu ya kwanza, mwalimu lazima atanijua mimi natangaza kwa sababu ni lazima hichi kipindi atakisikiliza kwa sababu alionyesha mwelekeo." Basi kwa hiyo tu kafanya hapo. Ndio uzoefu wangu wa mimi nianze Ikulu kazi pale mwaka 1961. Nikiwa mtunza bustani. Baadaye nikajiendeleza pale nikawa driver. Nikaajiriwa pale pale Ikulu. Nikawa driver. Baadaye nikawa kwa Mama Maria Nyerere. Nikawa mwalimu. Nifanya pale kwa Mama Maria Nyerere mpaka kustaafu kwa mzee Mwalimu Nyerere. Viongozi walikuwa wanakuja pale wengi, viongozi wa serikali, marais walikuja kufikia Ikulu. Viongozi wengi tu. Ila kuna moja nalikumbuka, alikuja waziri mmoja, rais mmoja wa Liberia anaitwa Tubman. Alikaa pale muda wake ulisha.
akasema mimi bana bado niongezeni muda, akasema pana kuna rais mwingine atakuja, sasa utakaa vipi? Yaani alipapenda, akasema mimi hapana, niokeni hata hotelini kunikakae, akasema hapana, wewe uondoke, kwa sababu kuna rais mwingine hawezi, kwa viongozi wawili kukutana sehemu moja, itabidi uondoke. Yule bwana Tafumani kaondoka shingo upande, afanyaje tu. Namkumbuka yule rais alikuwa Tafumani, Liberia, ile nalikumbuka.